Granny Filagona AYUGI ndiye atakaye peperusha tikiti ya chama cha UDA kwenye uwakilishi wa wanawake katika uchaguzi ambao tutakuwa nakuja tarehe 9 Agosti. Karibu, hii ni TLG Media and of course kituo number 1 ambacho kinakuletea taarifa kwenye ulingo mbalimbali kuanzia siasa, burudani, spoti na hata biashara. Na kwenye siasa ni kwamba unafahamu tayari kinara wa chama cha UDA ambaye ni naibu rais William Samoei Ruto ameweza kukabidhi tiketi na kuweza kutoa lineup ya baadhi ya viongozi ambao watakuwa nakuja kuongoza maeneo mbalimbali humu nchini Kenya. Na sasa mojepo kati ya story ambazo zinazungumziwa zaidi mtandaoni ni baada ya mama huyu kuweza kupata tiketi ya chama cha UDA kuja kuwania kiti cha women rep kwenye county ya Kisumu. Unafahamu kwamba Kisumu inafahamika kwamba ni eneo ambalo linafahamika lina ushawishi mkubwa na chama cha ODM. Unafahamu kwamba ambapo anatokea kinara wa ODM, lakini UDA wameweza kumpa mama huyo tiketi akuje kuweza kuwania. Unafahamu kwamba ni Kenya ni taifa la uhuru ambapo kila mmoja anapaswa kuwania na kile chama chochote ambacho anataka. Kwa wengi imeonekana labda huenda ikawa ni utani kwamba awezi akapata, lakini unafahamu kwamba raia ndo wanachagua, na sisi kutoka hapa TLG Media tuegemee upande wowote, ila tunamtakia Yuga all the best na kila laheri wakati ambapo zimesalia chini ya siku 100 ukipiga sabu za kwako vizuri kuelekea tarehe 9 Agosti ambapo taifa la Kenya litakuwa linaingia katika uchaguzi mkuu. Hii ni TLG Media, tutakuwa tunaendelea kukupasha taarifa zaidi. Tafadhali subscribe ili usipitwe na habari zetu, tupatane kwenye video ijayo.